Saka plays and your overall view of the game? Yeah, he tried to backheel a ball in the first half and he felt something. It was something muscular and he wasn't comfortable to carry on, so we had to take him off. Gary from Sky. No, we don't know anything more than that. Obviously, it was big enough not to allow him to continue to play the game, and that's obviously a. Mikel Arteta, moja kati ya makocha mahiri sana, moja kati ya makocha ambao anafanya kazi kubwa, kazi nzito katika kuifanya Arsenal kuwa club tishio duniani. Sasa nazungumza mengi sana, nazungumza mengi na kwa namna ambavyo anafikiria kutoa taji la UEFA Champions League. Na kimsingi ni kwamba inakuwa ni moja kati ya ndoto ya makocha yangu duniani, hususan makocha wa Ulaya, kuchukua ubingwa, kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa namna moja ama nyingine imekuwa tofauti kwa makocha wengine ambao unafikiri Mikel Arteta hawezi kufanya hilo jambo. Lakini hapa nazungumza bara baada ya mchezo wao dhidi ya Netherlands kumalizika na kuibuka na majonzi makubwa, majonzi ambayo amefanya hivi sasa zungumza mambo mengi sana, akiwa anasema uwanja ni bwana, utakuwa ni uwanja wa kifo, utakuwa ni uwanja ambao kwa namna moja ama nyingine ni uwanja ambao hautoweza kumwacha salama Arsenal, na watahakikisha na kuchukua pointi tatu.